Tanguo cha tano, yoyote mwenye kuchukia chochote kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akikitendea kazi atakufuru. Kama kwa mfano achukia sala, mimi nachukia hii sala. Sijui kwa nini watu waamrishwa swali bwana. Hii tabu bwana. Achukia, lakini sema ah, sasa tutafanyaje bwana? Tushaamrishwa, acha nikaswali. Hata akaswali pia, maadamu yuachukia. Na kuna tofauti baina ya mtu kuwa na uvivu vivu na kuchukia. Kuchukia nafikiri naeleweka nikizungumza mtu kuchukia. Mtu yachukia kuamka alfajiri apoteza usingizi wake kwa mfano, ni ule binadamu na uvivu aliyokuwa nao, lakini hajachukia ile ibada ya nini, ya sala. Ama ukampata mwanamke achukia mumewe kumuolea mke wa pili, lakini hakatai kuwa ni hukumu ya Allah, wala haichukii ile hukumu, yeye tu kile kitendo kuwa ni binadamu, binadamu achukia kuwa na mwenzake, mfano huyu haingii katika nini, katika kufru. Tuelewana nafikiri hapo? Kwa hivyo ni kule kuchukia haswa kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akitendea kazi ile amri na yeye yuichukia.